We are clear-minded. Atuoli na Oparanya. Vijana! Atuoli na Oparanya walidanganya Uhuru na Raila kwamba wakifanya handshake Waluya watakuwa wamepata. Nikasema Waluya hawajui handshake. Wakamwambia ukitengeneza BBI Waluya wataingia. Nikawaambia Waluya wataingia BBI. Atuoli wakasema kwamba Ruto hata ingia kwa jamii ya Waluya. Ruto aliingia hakuingia. Atuoli na Oparanya wakaambia Raila na Uhuru kwamba mkutano wa leo hautafanyika. Uko hauko. Atuoli na Oparanya wanaambia Uhuru na Raila kwamba Waluya hawatapigia Ruto kura. Wewe sikia. Oparanya, wewe sikia. Sometimes I think Luyas don't even know who you are. Oparanya, wacha kudanganya watu wa Kakamega. Wewe Oparanya ulinipikia simu, ukaniita Kisumu kwa hoteli ya Raila. Oparanya ukaniomba nikupeleke kwa Ruto. Tukaenda na wewe mpaka kwa Ruto, ukaomba Ruto kazi, mimi ndio nilikupeleka. Ambia hawa watu kwamba hata saa hii unajua tu kitandawili anaanguka, unataka mdabati na wetangula wa kusaidia huyu akupatie kazi. We know you.